Na last week ni kutumia tu shilling 500 juzi tu juzi jamani. Hati siku tuma ya kutoa. Ai mama pia wewe umejieka maisha expensive. Unakunywa mtu mmoja maziwa vikombe mbili na mvenye maisha imeenda juu. Yenyewe bei ya unga imeshuka lakini ya bajeti yako kwa nini inaenda juu hivyo? Huko Nairobi pia maisha ni ngumu, maisha si rahisi hivyo. Ah, credit ana ndo inaisha. Ah, ndakupigia baadaye. Eh, afadhali kama Makena umekuja. Makena hapo umekuja na pesa yake. Turu, aki mistaki makelele saa hii. Hey, hata mistaki makelele na mamao. Turu, shwari, makelele za mamako zinanihusu aje. Zinakuhusu kwa sababu hujanilipa mshahara wangu, mshahara Makena, mshahara ndo naongelelea. Hapo ungekuwa umenilipa hata tukiwa tunaongeleshana saa hii, ningekuwa nafanya kazi zangu huko. Na si nilikwambia tafadhali tu Turu, tafadhali ngoje kidogo, tafadhali. Ai, tafadhali gani na wewe ni manager? Wewe si ni manager hata juzi mkao ukiniringia hapa venanuka. Nitakupanejea hiyo nyumba kama hujanilipa. Makena. Makena. Jabi sasa nini baya asubuhi? Nikifanya nini? Bosh dago kisini kwa bedroom yangu wewe. Jabi sasa nazaje siniki kwa nyumba yangu? Unje msisizi. Wacha hasira asubuhi, nini baya na hasira asubuhi? Nyato kiedere hivi msi ulikanta kwa nyo kazi yako, mistake yote. Kwanza vile sahi nasikia amefutwa kazi, Davindi tu mjipanga. Hadi? Nani amekudanganya? Nilisikia Kratos akiongea na Rian. Makena hana kazi. Oh, ndio maana kuna ma mood swings hivyo. Makena kupoteza kazi imaanisha una kazi tu. Hai. Nabii wewe. Hai, jamani. Hebu ndio uko sasa. Hebu ndio. Ai, Jabi. Wewe unaona ni mrembo wa kiaba. Hey, unaona sasa unakaa bibi ya politician. Tumi look at us. We make a good couple, sio? Eh? Hebu keti chini. Kai. Wewe unaona kwa mrembo wa bibi na baga kwa bibi za mabosi. Ukuri kwa kwake gajo. Songo. Oh. Eh, hey, karibuni. Eh. Hey. Gajo. Eh. Hey. Jabi. Didi, ganjo. Yeah. Yo tu mtu kama Jabi. Jabi anakaa maguta maguta. Haya, karibuni. Ah, Joso. Yeah. Jaza hizo mapema hivyo. Wewe hapa hivi tuko na majuri huwai. Wewe tu mtu kama mtaani wanze. Jambi. Mimi na kama mama ya watoto saba hivi. Gai. Ma, we nataka tam tam. Ah, Joso bado tutaza nini ni baya. Anyway. Sasa tujue katikati ya Kegosho na Pafutadi. Nani yeye kuna mtoto? Lakini mimi niko ready. Mimi niko ready. Kosho mimi najua kuwa ready wewe. Mimi ever ready paka power. Lakini sasa shida. Hii maziwa tunakunywa aje? Minyonyiko wapi? Wewe fanya nini? Mimi nipe chakula mauzi. Kianza kutekizi mwana zangu. Pamtadi ni nini bana wewe? Kama Makena na kazi na maisha. Wewe mwenyewe uliniambia Makena ni hustler. Tapata tu kazi nyingine. Yes, ni hustler. Lakini kama ameshindwa na hustler sababu atatoa pika zingine. Makena hizi fanya kazi nyingine, mimi najua yule mwanamke. Nimekukosha kazi. Anya, mtu uko sema kweli, sina hiyo pesa sana. Hata hujalipwa. Unajua tangu mdosi wangu aende njera mtarangi na chelewa kama tenda sana. Sikubaya. Makena kitukuza kazi. Bando wewe, unakula. Unakunywa. Kuna sabuni ya kufua nguo, kuna pakulala. Mbona unapata na stress? Wanajisikiza kwa nini? Unakuja Nairobi kukula, kunywa, kulala na kuoga. Siwezi nguo vizuri wewe. Ai, unataka nisukue mara ngapi? Zile mara zote umenikosea. Wewe, nimeenda kwa duka na narudi. Nikikuta nipate zile nguo zote zimefuliwa.
Na kukuja sahi sahi. Izo mkua ufue zote. Eje bisi kwa bibi mbaa hivyo kutesa. Nasi unataseka sana umekaliwa bro. Usinilete ujinga yako unasikia? Ah, mina nataka kusaidia. Sikulete nini? Sina haja na wewe kenye unapika. Unayosha na upika haja na wewe ndo umekaliwa chapati na ugali. Unataka nini? Sikiza michini. Kuna vile nahitaji pesa hapa. Na ukiniona nipatie pesa bibi nakufukuzia leo leo narudi kwao utabaki kuishi na amani. Oh, unaona ni kama mimi ni mjinga? Sina haja na hiyo mchezo wenu mnacheza unasikia? Hakuna mchezo hapa na hakuna kukuona wewe ni mjinga. Mechini venye watu wameshinda spread rumors hapa ati atio hatuwezi lindwa na mtu mwenye amekaliwa na bibi, atio sijue ni mnyonge. Hiyo maana ikifikia mdosi wako unajua utapoteza kazi. Unatakupoteza kazi. Sio unajifanya mzuri sana sasa hivi unataka kunisaidia, si ndio? Sikiliza Michi. Nataka 3000 peke yake 3000. Na bibi anarudi kwa leo. Trust me. Sawa. Sawa, sasa nifanye kazi hapo. Hapana. Sawa chawa. Sasa sawa chawa ndo kitu gani? Wewe ndo naumwa hapa na machawa Michi. Fanya aje? Nataka ufukuze bibi yangu. Na make sure unitaja mahali sawa sawa. Na si unamuogopa? Mbona mko unaniogopa hivyo? Na nikupatie pesa. Uta make sure ameenda leo leo. Leo leo yani wekelea hapa down payment ya 15. Deposit ya nini? Kwani ni mwakenye unaenda kununua? Kwa bibi yako kusirana hata mwakenye wezani na ye. Fanya kazi kwanza malipo baadaye. Season gani? Nimesema ufanye kazi kwanza malipo ni baadaye. Pesa inaletanga motivation. Hebu kwanza nisaidie kufungua hizi nguo. Weka mkedo njo. Mimi. So mfikirie kuhusu hiyo maneno. Mtoto wetu, fikirie kuhusu hiyo maneno. Hata sijachukua ID. By the time tunapiga election niko na kuna ID. Sasa hivi bado niko na waiting. Naona uko door to door campaign. Door to door campaign. Grassroots campaign. Na nilikuwa nakuja kutafuta kwako. Hata ni vizuri. Nilikuwa nahitaji pesa kidogo ya poster na vitu kama kampeni. Aki suniokolee mtoto wetu aki wefu yake. Kuzo? Sijali. Kuna mishoni fulani nataka kushikanisha. Mimi najua utasaidiana mimi na wewe. Kuna bonge la deal nimeangukia. Unajua ukinijoin tupige sio wili. Yaani kitu inatoka mara moja hivi. Mimi nilikuwa nafikiria tutaingia ndani. Wewe ndo nipatie pesa kwa sababu sikuoni na mfuko. Tena umeanza hizo stories zako. Wewe pia ni kama kusubiria embe chini ya mnazi. Melekna. Kiwosha. Uwa ni venye kiwosha kwa na mtoto migi. Yuhu atasiana hizo kutubisha bere ya watu. Ni mtoto di mimi nataka. Kwa grifi. Kajaza na hivu tu. Kwa hivu na mbae. Hizu la kwa siri ya sasani hizu la kwa siri hapa. Kwa kwa niye dena kwa MC ama ni wana kwa MC. Awiti yu unaonaje? Hii kazi ni ngumu sana. Alafu tena hii kazi nimefanya hadi mjengo yangu ikaisha. Please. Sasa mnonelea aje vizuri. Ndadi. Yeye ananipiga. Big Daddy ni nini bana naye? Eh? Ni unashokoza mtoto? Cheza chini fadi. Ukinya upigo tena ni cheza chini wewe. Utaribu tena uniambie ni cheza chini. Suma kwai. Mambo. Kwa sana. Unendelea aje. Michano badilika amba na kusumbua. Kutuna tumatara undogo ndogo tu. Aki pole. Pole sana. Sasa. Sijui nianzie wapi. Nini tena? Unakumbuka la mwanamume ile siku? Stiani. Mheshimiwa. MCA. Chitiani anakuulizia. Shitiani anakuulizia? Mimi. Yaani Shitiani ananisumbua, amekataa kula. Ukiona mlio amekataa kula kwa bomu. Shitiani amekataa kulala hata sababu yako. Danganya. Chini ya maji sikudanganya. Kitu kingine nikwambie, Shitiani ni mdozi. Yaani kwenda kani kupeleke kwake. Boy.